Say toka Tanzania. One thing I'll just tell you kwa ufupi ni kwamba huyu ni jamaa ambao watu wengi sana wamekuwa na ile hamu ya kuweza kukutana naye, labda anakuana ama kuweza kumfahamu, kwa sababu ni ile majina ambayo amekuwa pia mfano mwema sana katika jamii. Ni jamaa ambaye amekuwa kwenye tasnia ya burudani kwenye muda mrefu sana, kwenye industry ya comedy na pia uimbaji. Mimi nilishangaa baada ya kumuona kwamba ameingia kwenye uimbaji. Mara mwisho nikimwacha akiimba ilikuwa ni kuigiza nyimbo za watu kwenye the comedy. Alikuwa anaigiza nyimbo za watu, anajifanya naimba na dance, lakini hatimaye pia ameingia kwenye uimbaji. But kikubwa pia ambacho anafanya ni kuweza kuelekeza watu kwenye njia ya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kama mchungaji. Naomba ujitambulishe. Na hene sana ladies and gentlemen, kama ambavyo umesikia nikitambulishwa, ninayo majina mawili. Jina moja ni lile ambalo wazazi walinipa bila kunishirikisha, yani wakati niko mdogo tu wakanichagulia wenyewe, wakaona inafaa niitwe Emmanuel, kwa hiyo nikapewa jina la Emmanuel. Lakini maisha yalivyoongezeka mwanawane, nikaongezeka lingine linaitwa Masanja Mujanja Furu Maujanja Sikohoi na Banja Citizen na Kiwanja na songa kwa uwezo wa God is to me Ganja. Hallelujah. Na ndio maana ukikaa kwa sa God hauwezi kukaa, hauwezi kukaa njaa bila ujanja, na hauwezi kukaa njaa, si ndio? Utakaje na njaa na sa God yuko hapo mwenye fedha na dhahabu, unaona? AKA mkandamizaji, the one and only. Oh, yeah. One piece in town. Kuna mahabari leo ya kuwapatia kabla dianza. Kuna manews. Kama kawaida, manane manews yanakosaje. Jambo la kwanza ni waambie tu watu kwamba najua wengi walikuwa hawajui. News ya kwanza, manewane, unajua Mungu alitubariki. Mimi nikapata mke, kwa hiyo tulikuwa wawili tu nyumbani. Na tulivyo kakaa kidogo, Mungu akatusaidia tukafanya production moja kwenye ndoa yetu. Tukatoa single moja. Single imefanya vizuri, sasa Mungu akatuongeza tena na single nyingine. Kwa hivi baadi mpya ni kwamba Mungu ametuongezea single ya pili. Kwa hiyo imetoka ina wiki sasa hivi toka tumeiachilia. Kwa hiyo bado tunatafuta album kukamilisha, tunaendelea na Mungu ni mwema. Album nzima. Album itakuwa na vibao vingi vingi. Tunamwamini Mungu, kwa hiyo kwenye hiyo album yetu tu angalau tuna nyimbo 8. Na sasa hivi tayari tumeshafanya 2, moja inaitwa Clelia na moja inaitwa Clayton. So tuko kwenye maandalizi. Kwa hiyo ambao ufahamu ni kwamba anapozungumza kuhusu na single ni watoto. Yaani amejaliwa kuwa na watoto. Kwa hiyo unasaidia kuwarahisishia maelezo. Na warahisishie ili waweze kuelewa. Lakini chukua hii nafasi kuweza kujizungumzia. Emmanuel Mugaya AKM Kandamizaji. Kwanza unatokea Tanzania, wapi ilikuwaje njia yako mpaka kupeke ukapita kwenye njia ambayo ukajipata huko kwenye comedy? Okay, jambo la kwanza wajue tu Emmanuel Mugaya ni kijana ambaye amezaliwa kwenye mkoa wa Mbeya, wilaya inaitwa Mbarali. Na kama ambavyo unajua kwa maisha yalivyokuwa kwenye huko kijijini, hata huko pia najua vijiji viko Kenya na kadhalika. So na sisi tumezaliwa kijijini sana. Na kwa hiyo utaona mazingira ya kijijini vile yanakuaga magumu. Na moja ya vitu ambavyo Mungu hakuwahi kuviweka akilini mwangu toka zamani ni kupenda kuishi kijijini. Sijui hata kuaga. Hajawahi kuweka hiyo neema. Ushamba. Kwa hiyo yani sipendi kuishi kijijini. Kwa hiyo sipendi kabisa. Kwa hiyo siku hizo niko kijijini, kama kuna kitu kilikuwa kinaniumiza akili, ni vile nikipata nafasi ya kuangalia taarifa za habari kwenye TV, alafu naona taarifa habari inavyoanza pale Dar es Salaam, magari mawili, sasa nikiona migari imepakana manyumba, yani akili na naambia Mungu, kwani sisi tulikosea wapi? Kwa nini sisi hatujafika hapa? Alafu imagine unaangalia wanavyosema magari unakuta mabarabara mawili bodabo yanaenda upande mmoja. Sisi kijijini hata moja tu. Naambia Mungu, si ni upendeleo. Inchi ni moja. Kwa nini wasitubandulie hilo limoja? Watubandikie kuliko wao kuweka mabarabara mawili yanaenda upande mmoja. Unaelewa? Sasa nikawa natamani na mimi nikanyage huko. Nakumbuka kabisa kwamba kwa mazingira tuliyokuwa nayo, nikaenda nikamwambia mzee wangu, nikamwambia baba, mimi nataka kwenda mjini. Yaani unaelewa, kuna wale wazee. Sasa babangu mimi ni type ya wale wazee ambao kuna wakati hawahitaji kutumia sauti kujua hataki kitu. Sasa mimi babangu alikuwa na tabia akikukata jicho. Yaani unaweza kaelewa hili jicho limesema nini. Hapana. Kwa maana nilivyokuwa natamka hilo neno nilipigwa. Unaelewa, kuna jicho na jicho la fundi saa. Yaani kanakuja kana goti huku mwisho kabisa. Na ni mtu mnaangaliana hii face to face. Yaani alinikata hicho kijicho, nikajua huyu mzee sasa hii haitaki. Nikasema sio issue. Na mimi sina nauli, nikaondoka hadi sehemu moja pana treni.
unaelewa kule kwenye treni utaratibu ulivyo tofauti na kwenye basi na bidi ulipe sijui alafu mnajulikana treni ni refu. Kwa hiyo wale watu wanaofanya kazi kwenye treni hawako vizuri sana, sio akili zao ziko faster sana zina ka sleeping blood kidogo. Nikaingia banane kwenye treni gada nikaingia kwenye treni kimeanza kachanga changa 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 wakija kukagua tiketi najificha chooni kidogo wanapita sile vikio linaonyesha pale wanapita na itafuta da. Sasa utaweza kuona. Kwa hiyo nikafika da, unajua hiyo ni story ndefu. Haujui mtu kabisa Dar es Salaam. Simjui mtu yeyote Dar es Salaam, sijui imekaa upande gani, sijui ina rangi gani. Umeondoka bila ruhusa ya baba. Sijaruhusiwa na mtu na hawajui kwanza niko wapi. Hapo ndio naitafuta da. Watafuta majumba na magari. Nataka nikaone, yani hivyo vitu. Kwa sababu imagine kijijini sisi gari iliyokuepo ni moja tu ya padri, ndio mnaiona gari ya padri Jumapili. Sasa imagine kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo vitu vingi vilivyokuepo ukiacha gari ya padri ni matrekta, unaelewa pale kijijini na vitu vya namna. Sasa mimi moyoni sitaki hizo vitu, nataka nikaone. Uko ndani ya train sasa? Nipo ndani ya train. Kwa hiyo tukaenda tukafika sehemu moja inaitwa Mlimba. Yaani hapo njaa inaniuma. Unatoka Mbeya sasa? Nimetoka hapo Mbeya na itafuta da. Nikafika sehemu inaitwa Mlimba. Hapo Mlimba ni jamani maarufu kwa kuuza kuku. Hizi kuku unaelewa kuku wadumu kwenye vijiti hivi? Alafu na? Ulijuaje? Sasa si mitara. Tuma naye mbishi bwana. Unaitwaga hiyo pia na wewe kapeti. Sipo eh. Sasa hiyo ndio ukifika Mlimba unakuta hiyo kuku yenye afya ya kijijini. Yaani imebanika kwa mpaka ukiangalia hivi unaweza kaimagine huo mfupa na wenyewe unaula na kuku unaila na kingozi na malizi hadi kwa kuiangalia. Nafika pale nasema sasa hapa nitafanyaje? Njaa tumboni. Njaa inaniuma. Unajua kuna wakati vidudu vya njaa, unajua vidudu vya njaa vinakuwa kama vina akili. Vile vinavyokushambulia, kuna ushambuliaji vinaoshambulia. Kuna ule ushambuliaji vinashambulia kwa kujua huyu atakula sasa hivi, kwa hiyo vinakula ile kispot kidogo tu vinakudonoa kidogo na unapata hela unachukua kitu na vitu. Alafu kuna ule ushambuliaji vinajua huyu hana kitu. Kwa hiyo tule tusife na vyenyewe unajua vinaanza vife. Kama una kitu cha kuvidisha. Kwa hiyo vikaongeza mashambulizi, yani kanaona kama tumboni maini yamesogea kwenye bandama, mapafu yamesogea kwenye koromelo. Yani huku harafu sina hela. Kwa hiyo nikakaa hivi dirishani. Wale watu si wanauza wanasogeza hivi dirishani. Nikakaa hivi. Na ile treni si unajua before iondoke inapiga honi. Kwanza ya pili kwa alafu ya tatu ndio kitu kinaachiwa. Sasa nimekaa mkao ule unajua umebendi upande mmoja namna hii. Nimekaa dirishani naangalia nasema nasubiri honi ya tatu. Wale si wamenyosha hivi. Kuku. Yaani Mungu alinipaga ujasiri. Unajua kuna wakati Mungu anajua kabisa huyu atakuwa mtumishi wangu baadaye. Kwa nini afa? Unaelewa? Sasa Mungu kuna wakati anakulinda kwa sababu anajua kabisa. Kwanza treni likipita pale hadi lipite tena ni siku nyingine zingeharibika. Faya nikae kama mkao mmoja. Na hii na kabisa Mungu alinipa hiyo technique. Sikudirisha nikakaa mkao hivi manani. Nikasikia honi ya tatu nikambia Mungu, yani hili ni pigo moja. Unajua kuna ile pigo la mwisho. Unaona mmewahi kuona zile picha za Bruce Lee? Anakupiga afu kuna ile anapiga. Anapiga hiyo. Sasa Bruce Lee akipiga hii, akikukosa hapo lazima utamshinda. Sasa nikasema hili ndilo pigo la mwisho. Yaani nikikosa hii kuku lazima wanipeleke kwenye kituo cha zahanati ili nikapewe huduma ya kwanza ili nipone. Sasa nikaigama namna. Kwa ile treni imeanza kuondoka na yule muuzaji sijui naye alitegeshewa tu na Mungu kama ajisahau, kwa sababu akanyosha anaangalia huko. Sasa mimi ninapomwangalia sana Mungu, acha mpaka isogee usawa wake. Yaani vile ilifika usawa wake. Unaona hivi dole? Si mnajua ile ukienda hotelini kuna uma zile za kulia vyakula. Tunaita nini? Kwa hiyo nikatega vidole mkao wa hiyo uma. Sasa nilivyofika kwenye kile kimti sile amechomeka hii kuku inaningilia. Kwa hiyo kidole kiliingilia chini ya zile nikainuka na kombe moja la kuku, kwa sababu kuku anakuwa hiyo ni mzima amechomwa. Nikainua nzima na ni ya moto. Imagine sasa Mungu aliweka ni ya moto. Usikie maumivu yani hapo nikachomwa kisha. Alafu si unaelewa kwenye treni huko peke yako kuna hapa kuna watu mashemeji. Kwa hiyo nilipoichomwa hivi ananiangalia uyu vipi? Nikasema jamani, kila mtu anashuhudia na safari zake. Basi kila mtu aende na safari zake. Kila mtu anashuhudia zake. Tumetulia. Ndio kwa mara ya kwanza kutoka nilitoka hapo kwetu ndio naanza kula hapo. Kwa hiyo kuku nilichosema ni kwa sababu ya budget na sina hela, nitaenda hii kidogo kidogo mpaka nifike ninakoenda. Basi nakuwa na aibu yani. Hamna, utamwona aibu na hawanijui. Kwanza hapa hata hawanijui. Alafu hivi sio Masanja huyu. Yaani Masanja huyo ukimuona siku hizo kapauka. Hivi unajua gambaka anashangaa anasema hivi Mungu ana spare zetu. Mnajua? Kwa sababu serious. Yaani nikijiangalia leo
kuna picha nilipigaga wakati niko kijijini nyumbani kwangu nimeibandika hivi sehemu, alafu na kuna moja nilivyopata neema ya kwenda Marekani nikapiga moja pia Washington nimezibandika. Sasa kila ninavyopita pale mlangoni nikiangalia ile ya kijijini naona kama ni mjomba. Yani kuna spare ilikuwepo yani. Yani kuna spare za kujiuliza hii ngozi mbona sio yangu? Hii haikuwepo. Mwenyezi Mungu amehifadhi spare. Yani amenisoftisha kiajabu. Sikuwa hivi. Naelewa. Ladies and gentlemen, huyo hapo ni Masanja Mkandamizaji na hiyo tu ni sehemu ya kwanza ya historia ya maisha yake alipotokea kule Mbeya akitafuta njia kwenda Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam alianzaje?